Wengi kusema anataka kuwa president na hata kwake nyumbani sufuria hana. What? Asante. Asante sana. Asante sana. Ha, wananchi jambo. Ah, shukrani sana. Karibuni sana. Unaweza keti. Asante. Asante basi. Kama mimi basi kiongozi wenyu, ngoja kwanza nijieke vizuri. Nataka kusema asante sana wananchi wangu kwa kunichagua. Miaka tano si mtezo wanangu. Nataka kueleza kwa mmefanya kazi. Ya kunipa kazi ya kwenda kulala wapi? Bungeni wanangu. Ukiona nyingine ya tatu itakuwa punda. Asante, nashukuruni sana. Jambo lingine nataka kuwashukuru sana kwa sababu mumefanya niwe mwenye mshahara. Mimi kama mbunge wenu mzee Athumani nimekuwa mwenye mshahara, nalipa mshahara. Vipi watu wangu? Haya basi, nataka kusema ya kwamba leo nimekuja na jambo moja. Mnasema ya kwamba hatujafanya jambo. Lakini kuna jambo ambalo tunafanya. Leo hii nimewaletea chama chetu. Chama chetu, dereva wangu, nipe nembo ya chama tafadhali niwaonyeshe. Chama chetu hiki kiko na sera kubwa. Sera ambayo ni sera muhimu. Shukrani sana. Nembo ya chama chetu, tuko inaitwa Kijiko Sahani Halisi. Kijiko Sahani Halisi. Ni kwamba tutakuwa tukipakua. Unaona hii iko na sehemu tatu. Hii ni sehemu tatu. Sehemu gani hii? Hii ni sehemu ya mwananchi mlala hoi, na wewe ni mwananchi mlala hai. Alafu kuna sehemu ambayo ya maua ambayo ni kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi ambao iko na kijiko. Nitakuwa nikipakua hapa, nikileta hapa. Unaona nikileta hapa mali ya kujampi ya kunya hapa. Asanteni sana. Na kabla niende, nilikuwa nimeahidia kwamba nitaleta mabati. Hili bwana kazi hii ikaweze kufanyika. Naombe ni kwamba niwaonyeshe zawadi ya mabati hili mkeze kujenga jengo. Hili mkeze kulimaliza. Ah, vipi mwanangu? Ningeza kuomba dereva wangu ukuje uwaonyeshe mabati ambayo tuko. Basi. Ningeza kuomba ukeze kupeana zawadi ya misumari ambayo kama mbunge wenyu nimewapea. Asanteni sana. Nimeona ya kwa maana waletee misumari. Na misumari ambayo nimeleta ndio huu hapa. Kakangu, uwape mabati. Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Kwa hali ya shukrani watu wangu, nimesema ni asante sana. Asanteni sana kwa kuja na kunipa kura yenu. Nimesema kwa maana jengo hili liishe na mabati ndio haya. Mshukuruni sana. Na washukuruni sana. Mmoja wenu akaweza kuchukua. Shukrani sana. Asanteni sana. Asante. Asante. Na mkumbuke chama ni kimoja. Chama ni kimoja. Kijiko sana. Kumbavu sana. Kijiko sana. Tukule. Tukule. Shenzi sana wewe. Mungu sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu pia upigwa.